Yoshua chapter 1, Yoshua sura ile ya kwanza, verse 8, mstari ule wa 8. Keep the book of the law always on your lips, meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything right, and then you will be prosperous and successful. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Yes, obey the word of God. Si neno la Mungu. I came from Dar es Salaam to Singida. Nilikuja kutoka Dar es Salaam kuja Singida. The end of 1998. Mwishoni mwa mwaka 1998. Alone. Peke yangu. Alone. Peke yangu. I was there. Nilikuwa pale. Alone. Peke yangu. And in a small room like this. Na chumba kidogo kama hiki. I was every day I was prayed there. Kila siku nilikuwa ninaomba pale. But alone. Lakini peke yangu. But I believed in God. Lakini nilimwamini Mungu kila wakati. And I told him God. Na nilimwambia Mungu, bless me. Nibariki. Open the door. Fungua milango. Open the door for me. Fungua milango. Because I am here. Kwa sababu niko hapa. I am coming to alone, oh my Lord. Nimekuja peke yangu Bwana. But because my ministry. Lakini kwa ajili ya huduma yangu. I was there. Nilikuwa pale. I was started the church there. Nilianza kanisa pale. But now. Lakini sasa. I have many things. Nina vitu vingi from the Lord. Kutoka kwa Bwana. I have a church there. Nina kanisa. I have more than 20 churches in Tanzania. Nina makanisa zaidi ya 20 Tanzania. I have planted many churches in Tanzania. Nimepanda makanisa mengi Tanzania. Because I be strong and courageous. Kwa sababu nilikuwa jasiri na moyo wa shujaa. I encourage you. Ninakutia moyo. Be strong and courageous. Na moyo wa shujaa. God will be with you. Mungu atakuwa na wewe. Wherever you go. Popote uendako. Because God will prepare many things for you. Mungu ameandaa vitu vingi. I like Jesus Christ. Nampenda Yesu. Because God is for me. Kwa sababu amenibariki. I was in that small room. Nilikuwa kwenye chumba kidogo. Every day I pray. Lakini kila siku nilioa. And God is here. Nilisema Mungu yuko hapa. And the Holy Spirit is here. Na Roho Mtakatifu yuko hapa. And I believe Jesus. Na nilimwamini Yesu. God has many things. Mungu ana vitu vingi. My friend, God, be strong and courageous. Rafiki yangu kuwa jasiri na moyo mpya. Usiogope. Wherever you go, don't fear. Kwenda usiogope. Oh, I like Jesus. Nampenda Yesu. I like Jesus. Nampenda Yesu. Because he blessed me every day. Kwa sababu amenibariki kila siku. Say amen. Amen. Say amen. Say amen. Say amen. Say amen. The result of growth of strong and courageous. Matokeo ya kuwa jasiri na moyo wa shujaa katika Yesu Kristo. God will be with you wherever you go. Mungu atakuwa na wewe popote uendapo. Joshua 1, kitabu cha Joshua sura ya 1 verse 9. 9. Mstari ule wa 9. Verse 9. Mstari ule wa 9. If one not commanded you, be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God will be with you wherever you go. Jesi mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uenda. Verse 5. Usali kule wa 5. Read. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. God will be with you. Mungu atakuwa na wewe wherever you go. Popote uendapo, God will be with you. Mungu atakuwa na wewe. My friend, rafiki yangu, God given you authority. Mungu amekupa mamlaka. Preach the word of God. Hubiri neno la God, the word of God. Hubiri neno la Mungu. Remember. Kumbuka. Be strong and courageous. Kuwa jasiri na moyo. Don't fear. Usiogope. Don't fear. Usiogope. You say about life is not good. Unasema maisha sio mazuri. Believe God. Mwamini Mungu. Because God is here. Kwa sababu Mungu yuko hapa. God is here. Mungu yuko hapa. God is here. Mungu yuko hapa. He will open the door for you. Atafungua milango kwa ajili yako. Don't fear, my friend. Usiogope, rafiki yangu. I prepare this strategy. Ah,
nimeandaa mpango mikakati. After 10 years, baada ya miaka 10, I will plant every church in the headquarters of the region in Tanzania. Baada ya miaka 10 nitapanda makanisa kwenye mikoa ya Tanzania. Now I have planted church in Singida. Nimepanda kanisa kwa sasa Singida. I have planted 2 churches in Dar es Salaam. Nimepanda makanisa mawili Dar es Salaam. I have planted church in Mbeya. Nimepanda kanisa kule Mbeya. I planted church in Dodoma. Nimepanda kanisa kule Dodoma. I planted church in Arusha next year. Nitapanda kanisa kule Arusha mwaka ujao. And Mwanza also. Na pia Mwanza. I don't fear. Siogopi. Because God is here. Kwa sababu Mungu yuko hapa. Because God will be with me. Kwa sababu Mungu atakuwa na mimi. Even you. Hata wewe. Even you. Hata wewe. This is the day. Hii ni siku. God bless you. Mungu akubariki. Be courageous. Don't fear. Be strong and courageous. Kuwa jasiri na moyo shujaa, usiogopi. Because God came from heaven. Mungu alikuja kutoka mbinguni. Died for you. Akafa kwa ajili yako. Died for you. Akafa kwa ajili yako. Died for you. Akafa kwa ajili yako. Be strong. Kuwa jasiri. Be strong. Kuwa jasiri. Be strong. Kuwa jasiri. Because God will be with you. Kwa sababu Mungu atakuwa na wewe. Wherever you go. Popote uendako. He has many things for you. Ana vitu vingi kwa ajili yako. Me, I like Jesus Christ. Mimi nampenda Yesu Kristo. Me, I like Jesus Christ. Mimi nampenda Yesu Kristo. Hey, one day I sing a song. That's it. Niliimba wimbo. Kwa Bwana Yesu twapata furaha na shangwe. One day he bless you. One day he bless you. Moja atakubariki. My friend, rafiki yangu, be strong and courageous. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. I love Jesus. Nampenda Yesu. Because he died for me. Kwa sababu alikufa for me. Died for me. Alikufa kwa ajili yangu. Died for me. Alikufa kwa ajili yangu. One day, siku moja, I receive reward from heaven. Nitapokea zawadi. Oh, hallelujah. But remember the message. Lakini kumbuka ujumbe. Be courageous. Kuwa jasiri. Be strong and courageous. Kuwa jasiri na moyo shujaa. Don't fear. Usiogope. Don't fear. Usiogope. Don't fear. Usiogope. Because God will bless you, my friend. Kwa sababu Mungu atakubariki rafiki yangu. Oh, wherever you go. Popote uendapo. I love Jesus. Nampenda Yesu. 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 You are holy, my Lord. You are holy. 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 You are holy. Allow the Holy Spirit to touch us, kutugusa, to bless us.
us. To bless us every day. And to open the door. Bless this congregation here. Oh Lord. Bless all of us. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. May you see. Thank you. Thank you very much, everybody. Bless you.